sana swala hili la kupanda vitu na Mheshimiwa Gambo, lakini Mheshimiwa Spika, mimi bado nalawama. Mheshimiwa Spika, sisi Waislamu tumeambiwa tukatafute elimu mpaka China, ila tusije tukachukua dini ya Wachina. Lakini na Biblia imesema watu wangu wataangamia kwa kukosa maarifa. Mwenyezi Mungu hakusema wataangamia kwa kutojua kusoma na kuandika. Hapana. Mheshimiwa Spika, nikimaanisha kwamba ukachukue elimu China walichomaanisha, tukachukue mawazo ya Wachina, sio maandishi ya Wachina. Ila kama una wasiwasi utasahau, unaweza kujifunza Kichina kidogo ukaandika ili uje ukumbuke huku. Mheshimiwa Spika, wataalamu wetu, wasomi wetu wa Tanzania 90% wanajua kusoma na kuandika, sio maarifa. Mheshimiwa Spika, mimi niko kwenye kamati ya viwanda na biashara. Hapa tunapolia mabati, serikali inakataa mabati kuanzia geji 33 mpaka geji 40. Kwa nini? Na je, imepiga marufuku nyumba za nyasi? Imepiga marufuku nyumba za tembe? Sasa wewe una shida nyumbani kwako, huna hela ya kuweza kula ugali mweupe, si unasaga dona, si ndio maana yake? Sasa wakati huu wa shida unakataa wewe watu, wakati wewe hujatukataza sisi kutumia nyasi. Mheshimiwa Spika, na hii elimu ya kwenu ndio ilitutoa sisi kwenye nyasi katupeleka kwenye bati. Nyewe mlikuja mkatuambia kwamba nyumba za nyasi ni mbaya, anzeni kutumia mabati. Leo mabati yamepanda, mnatuwekea sheria tena tusitumie geji 40. Kwa sababu gani? Tunamwomba Mheshimiwa Waziri wa Viwanda na Biashara atoe hiyo dharura, maana bati la geji 40, Mheshimiwa Spika, ni shilingi 8,000. Unamkatazaje mwananchi? Na leo nyasi hazipo, na hawa new generation hawezi kuiwezeka nyumba ya nyasi, Mheshimiwa. Lakini Mheshimiwa Spika, pia viwanda vya simenti kwenye kamati vimeconfirm vinayo simenti ya shilingi 5,000. Mheshimiwa Waziri anakataa, anasema wataalamu wamemwambia